Direkta wa Kisomo Sub County ya Makueni Oduso Magara ni wakwatiania na alimu maskulu wa itu wa mwani Adhukumi na Manigwa Mafum 4 kuvanda miti ngili 3 wala mwalimu nene wa skulu Dr. Elizabeth Mutinda wawetakana skulu uvaniye kuvanda miti ngili 10 zikayoni siya kutede siya muvangu wa silikali wa kuvanda miti na kwa ilia mawithu luko maskulu usu wakavina ni kauna keo visa mwanene kumansioni cha amuika NYS uvonge wa adhi ukamba wa yata Steven Chacha ni watu wangu esesa ya huvandi wa miti mawika loa ni manene ma NYS wala miti mbe wa miti kana mbe wa miti ngilia na yemwe ya vandwa hisisone yu Caleb Chalo nukuelezi ni alimu Adhukumi na Manigwa ma class ya kana kana form 4 vamwena ndongo isi ya Kisomo kaundi nenu evo director wa Kisomo sub kaundi ya Makueni Oduso Magara maketwa isi eseso yo vandi wa miti skulu ni wa mwane girls mwalimu mwenene wa skulu Dr. Elizabeth Mutinda ni wawe takana mevania kwa ili ya mwethi lukoma skulu huo makita ya thesi andhini wa mvango mwenene wa silikali wa kate wa kuvanda mete bilioni 15 skulu wa mwani uvania kuvanda mete ngilio 10 ndhini wa tamu ume ukwata wa kele that today here at Mwani Girls High School we have planted 3,000 trees. We started by having the trees bought, we have mended the halls, and I mobilized the school workers, teachers, and the friends of the school, including the Minister of Education officials, that we come and plant the trees. And what we are seeing is that because the land is very soft right now, the trees are going to grow. Watu mwalimu wani waikithia kana nime kuenda ya nakusuvia metenu, onela kuitha kutembua, utongo iwa skulu uo ingina uo kienda, asia iku watiani anasia na siyo mwadhanani wawa kwa mbileja. Ilasia na ikuithi wa ikivingwa skulu. We intend also to continue watering these plants or the seedlings that we have put down so that they don't dry, and we feel by the end of the next few years, we'll have a big forest. Ningeuliza wazazi wetu kwa sababu sasa habari imetolewa na serikali kwamba shule zitafunguliwa rasmi Jumatatu ijayo, na tunaona bado mfue ya kufungua kwa kiasi, tungeomba watoto wasiachiliwe wakiwa peke yao. Tungewauliza wachukue nafasi na waandamane na watoto mpaka wafike shule wakiwa salama. Isisota ini hatu wa kuya adhiriva ya tana vala ovisa mwenini ulaunga mieke manzucha NYS Steven Chacha watongo SSO yova ndiwa metema wikalone manini ma NYS kuatiani ya na muamu loa musumbi William Ruto wakuvanda mete kumalika na alama na avike ya na kwasi ya madhayo kumano na mbua ila inaenda ya na kuwa metembe wangilia na yemwene ya avike ya na kuvandwa kavindane ke SSO ye kila service man amejiunga. Na pia tumeweza kupeana hii miche kwa watu wa Mwala sub county. Caleb Chalo, Mutongoi TV, Vilingi wa Mauvo.